Hello guys, welcome to my channel. Karibuni sana kwa wale ambao ni wageni. Leo tutaenda kupika pishi letu la keki ya ROBO. Hapo tutachukua prestige yetu. Blue band tutapaka kutumia brush kwenye pan yetu, ambayo hiyo ni baking tin ya inchi 6. Sio lazima kuweka baking paper, mwenye nayo anaweza kaweka, sio kwa nayo anaweza siweke vile vile akapaka tu unga, ila mimi nilipenda kuweka hiyo. Kwa hapo tutaanza kwa kuweka prestige ambayo ilikopo ni gram 220. Tutaisaga kidogo, then tutaweka sukari yetu, tutaendelea kuchanganya hadi iwe nyeupe. Hapo hakikisha unaweka spidi kubwa sana. Vile vile hakikisha mchanganyiko wako wa blue band na sukari au churuziki, yani usiupige sana hadi ukawa mwepesi mno. Baada hapo utaanza kuweka mayai yako ambayo yako 4, utaanza kuweka moja moja. Hakikisha hapo unapiga kutumia spidi ndogo, usiweke spidi hadi mwisho. Utaweka tu spidi ya kawaida, then utapiga mayai yako moja hadi yote yameisha. Ingredient mahitaji tuliyotumia nitaweka kwenye description box. Kwa yote ambaye anataka angalie zaidi ataenda huko kuangalia. Hakikisha mchanganyiko wako wa keki unaupiga vizuri sana. Tumia hand mixer yako, ambao ana hand mixer anataka tumia vile vile mwiko, chochote utakachoweza kupigia ile mchanganyiko wako umechanganyika. Then kama mnavyoona hapo, mayai yangu yote 4 tayari. Hapo nitaweka vanilla, ambapo nitaweka vijiko 2 vya chai. Utaweka vanilla uipendayo, mimi napenda hiyo, naona ni nzuri sana. Baada hapo utapiga kidogo. Hapo tutaanza kupima unga wetu ambao tunaenda kutumia, unga ngano ambao ni wa ppf. Tumepima ambao ulikopo ni ROBO, na baking powder iko gram 6. Baada hapo utauchanganya hadi uchanganyike, then utaenda kuweka kwenye mchanganyiko wako wa bata. Hapo inakushauri sana uweke mara 2 au mara 3, siku yote kwa pamoja. Huko unachukua chekecheo lako unaweka unga ili kutoa vibonge bonge kwenye unga. So utaweka tena mara 2 mara 3, changanya mchanganyiko wako. Then hapo niliweka vijiko 2 vya limao, ambayo nilichukua nikaichuja, nikachukua juisi yake nikaweka humo, nikachanganya. Mchanganyiko wako ukiwa umechanganyika vizuri, chukua pani yako, weka mix yako. Tini yetu ilikopo inchi 6. Kwa hiyo kwa inchi 6 utapima, utaweka chini ya gram 500. Then utaenda kubake kwenye joto la 150 kwa dakika 45 hadi 50. Mimi hapo nilichelewa kutoa kwenye oven, ila ni dakika 45 hadi 50, nategemea na oven lako.
itakuwa ishaiva kwa kupitia huo muda. So keki yangu hapo ilikuwa tayari, ilikuwa bado ina moto moto. So nitaikata ili mweze kuona ndani ilivyokuwa. Keki yetu ilikuwa iko tayari, hapo tunakata. Ilikuwa bado ina moto moto, so ilikuwa nakatika katika, ila keki yetu ilikuwa laini na imeiva ndani vizuri, ina sukari nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Hapo patakuwa mwisho wa video yetu. Kama wapenda video, please like, subscribe. Until next time, bye.